Ujambo na karibu kwenye Makala Plus. Jina langu ni Alfred Mkenda. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea kwenye channel hii, basi usisahau kubonyeza alama hiyo ya subscribe ili upate taarifa zetu kila tunapopakia taarifa mpya. Kwa habari zilizopo ni kwamba mechi saba za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara zinazozihusu klabu kama Azam FC, Simba Sports Club na Yanga Sports Club zimeahirishwa ili kupisha mchezo wa kirafiki kati ya timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes, na timu ya taifa Tanzania Bara, yani Kilimanjaro Stars, utakaopigwa kuanzia leo Desemba 27, 2023, pamoja na maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, kuelekea finali za AFCON mwaka 2023. Hili tangazo limetolewa na bodi ya Premier League Tanzania, yani Tanzania Premier League Board.